Wakati Marekani ikitishia Iran kwamba itaishambulia ikiwa itaendelea kulisaidia kundi la wapiganaji wa Kihouthi, Iran imeilani Marekani juu ya vita vyake huko nchini Yemen. Wizara ya mambo ya kigeni ya Iran imelani vikali wimbi la mashambulizi ya jeshi la Marekani katika muda wa masaa 24 yaliyopita katika maeneo mbalimbali ya majimbo ya Sanaa, Saada na Al-Jauf nchini Yemen, yakilenga miundombinu na maeneo ya makazi ya Yemen. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, Marekani imeelezea namna ambavyo inakerwa na Iran juu ya kusaidia kundi la wapiganaji wa Kihouthi la Yemen, kwamba huenda katika namna ambavyo linadungua ndege zao za kijeshi pamoja na meli zao za USS Abraham pamoja na silaha zao zingine ni kutokana na msaada ambao Wahouthi wanaupata kutoka kwa Iran. Na hivyo Iran ikatoa kauli moja kusema kwamba haipo tayari kuona tena Iran ikitoa msaada kwa kundi hilo la wapiganaji wa Kihouthi la Yemen, na ikiwa itaendelea kufanya hivyo basi itahakikisha inafanya shambulizi dhidi ya Iran. Hata hivyo, Iran ilijibu kusema kwamba wala haihofi chochote kutokana na vitisho vinavyotolewa na Marekani. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran ametaja uchokozi wa kijeshi unaofanywa na Marekani dhidi ya Yemen kuwa ni ukiukwaji wa wazi wa mamlaka ya kujitawala kwa Yemen na ni ukiukwaji mkubwa wa kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa na kanuni na sheria za kimataifa. Amesisitiza kuwa mashambulizi hayo ni uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu kwa sababu yanalenga maeneo ya makazi na miundombinu muhimu nchini Yemen. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Iran, ameeleza masikitiko yake juu ya kutochukuliwa hatua Marekani na Umoja wa Mataifa ama Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika kukabiliana na ukiukwaji huo wa wazi wa sheria na mauaji ya watu wasiokuwa na hatia, na amebainisha kuwa kuendelea uchokozi wa Marekani huko Yemen kuna sadadisha ukosefu wa usalama katika maeneo ya magharibi mwa Asia, huku akizikumbusha nchi zote za eneo hilo kuwa zina wajibu wa kukabiliana na jinai hizo za Marekani. Katika hatua nyingine, mamia ya maelfu ya wananchi wa Yemen hapo jana siku ya Ijumaa walijitokeza katika barabara za miji mikuu ikiwa ni pamoja na Sanaa kushiriki maandamano ya kulaani mauaji ya kimbari huko katika ukanda wa Gaza na hujuma za Marekani dhidi ya taifa hilo la Yemen. Hata hivyo, waandamanaji hao walisema kuwa kwa kuunga mkono adui Israel na uchokozi wake dhidi ya Yemen, Marekani haiwezi kuzuia uungaji mkono wa Yemen kwa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa televisheni ya Al Masira, taarifa ya mwisho ya maandamano hayo ambayo yalifanyika chini ya kauli mbiu kusimama imara katika kuunga mkono Gaza na Palestina na kukabiliana na mauaji na mabeberu, ilisema kuwa vikosi vya wanajeshi vya Yemen vimeisababishia hasara kubwa Marekani na kwamba shambulio la hivi punde zaidi ni hujuma dhidi ya manowari ya kubebea ndege ya Harry S. Truman ya nchi hiyo. Hata hivyo, kundi la wapiganaji wa Kihouthi wameapa kwamba wataendeleza mapambano bila kuchoka katika kuwatetea watu wa ukanda wa Gaza, na hata hivyo watapambana na Marekani na Israel kwa wakati mmoja kuhakikisha kwamba wanawatetea watu wa ukanda wa Gaza. Katika siku ya jana Ijumaa, Wahouthi wa Yemen wamerusha makombora mawili ya balistiki kuelekea nchini Israel, wakati ambapo Waisrael wanaendelea na mapambano dhidi ya moto ambao unaendelea kuwaka katika taifa hilo. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na jeshi la IDF, wanadai wameadungua makombora hayo na kwamba hayakuleta madhara, licha ya taarifa ambayo imeeleza kuna mtu mmoja ameuawa. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.